Shabiki na nade kuples tena. Yo, wagwan people, bado tuko mtaani, Shabiki representing to the fullest. Na leo tuko Dago, area ngando. Come with I, tuone kama mashabiki wanajielewa. Shatapo! Niaje, niaje, mugobie, kabisa. Leo niko area yeju, kuni mambua ni ngando. Sali kwa hapa, karasi of shabiki.com. Kwanza nataka mpige mareflector mkae fiti. Alafu sasa mniambie ule anajua vile mtu anarejistaga shabiki kujoin, si ndio? Uniambie kama umeona jackpot yote ya shabiki. Ukiniambia mimi nakujenga zawadi. Ukijibu swali yote ya shabiki unapata zawadi. Si ndio? Unajua kurejista? Unatuma neno join kwa 29063. Ah, mara hiyo hiyo. Uko best. Ai. Anipatie reflector kwanza. Na umbrella. Umbrella. Paka umbrella. Leta paka umbrella. Na unasema hivyo ama wewe umejoin? Mimi niko ndani bwana. Yeah. Ala ni vipi tunakokoka kila saa bwana. Na shinwa kuna neno namna gani? Anakuja kwa. Unyeshe unaona kama umeandia mteja kwa nyumba, si ndio? Yeah. Kabla ashuke tunajua nduzi iko na mwavuli. Yeah. Kabla atoka kwa nyumba yake akuje mpaka kwa nduzi, unamwendea na umbrella ya shabiki. Ndio hiyo sasa. Si ndio? Yeah. Kufungua na usigonge watu. Hapana. Unaona kama unajua kutumia umbrella. Wewe ngangari. Unajua umevaa helmet. Wewe uwezi umia, sisi ndo tutaumia. Oh, tuko usigonge macho. Ndio hiyo sasa.